Nataka kusema ya kwamba kutoka mwaka wa 2019 tulianza kupanda miti. Tulianza kupanda miti kwa sababu university yetu inaitwa University of Universal Environmental Protection and Renewable Energy. Sasa hapa pale tuko Chuka University ndipo pana mahali pale maji mengi sana ya Kenya yanatoka. The largest water table in Kenya. Kwa hivyo, sisi kama watu wa Chuka University, tulisema ya kwamba, ni lazima tutengeneze mazingira mema hapa. Ili maji yawe yakienda mpaka huko chini, yakitumika na watu kutoka hapa mpaka Indian Ocean, kwa njia ile mzuri. Kwa sababu huku kukikauka, watu wa Kenya wengi sana hawatapata maji. Kwa hivyo tulipanga kupanda miti. 2019 tulipanda miti 1200. 2020 tulipanda miti 1500 over a million. Na mwaka huu tunapanga kupanda miti 1800. Hiyo ni miti mingi sana. Hata ukienda kwa nchi zote za ulimwengu.